wanajua bila kitukana waibua. Wale wanne wote wanajua. Wanajua. Sasa katika hiyo tume ya Chebukati walikuwa watu wa saba. Watu wa saba wanne wamesema matokeo ya Chebukati si halali. Watatu wamesema ni halali. Ni nani wako wengi? Nani wako wengi? Hii hesabu inaweza kufanyika tu hapa Kenya peke yake. Hii haiwezekani kuna Marekani, haiwezekani Ulaya kila mahali. Mabalozi waliniambia mimi kama yale ambayo yamefanyika hapa Kenya angekuwa ni Ulaya, nchi hiyo ingetolewa katika jamii ya Ulaya. That country will have been expelled from the European Union. Hapa wanafanya wanakubali. Tumesema tumekataa Kenya kwa judge by different standards. Wa Kenyans mpaka waheshimiwe. Matokeo ya wa Kenya mpaka heshimiwe. Ama sivyo? Milioni nane ni mingi kushinda milioni tano. Sivyo? Bwana Ruto tumeshinda na kula milioni mbili na laki mbili. Na hata kirudi kwa kimoja tutashinda yeye tena. Hiyo tumesema Ruto must go. Ruto? Ruto? Wangapi wanasema Ruto must go, nione kwa mkono. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Vijana msilale. Mapambano, mapambano. Mapambano, mapambano. Mapambano, mapambano. Mapambano, mapambano. Bado mapambano. Vijana hoi. Vijana hoi. Tutaanza ile movement ya vijana ya ukombozi. Vijana wa ukombozi, nataka vijana warudi chini ukule ndani, sawa sawa? Mtarudi huko sasa? Mtarudi huko? Nataka kiongozi mmoja wa vijana aje hapa. Kiongozi mmoja wa vijana anataka kiongozi mmoja wa vijana vijana muko, nataka nione ngumi juu ya hewa. Vijana muko. Juzi walinishika mimi, wakapeleka mimi central, wakaanza maswali mingi. Eti kwa nini wewe una insert vijana? Eti kwa nini wewe una insert wananchi? Vijana mmeshiba mjashiba? Vijana mmeshiba mjashiba? Sasa hiyo ni incitement. Mimi naambia vijana, lazima tusimame na Raila Odinga ili hii nchi tukomboe. Wangapi wanasema tunasimama pamoja? Wangapi wanasema tunasimama pamoja? Asante na Mungu awabariki. Vijana! Jakaranda! Baba oye! Karua oye! Asante sana. Nataka niambie Kenya mzima, safari imeanza. Na sisi hatutatishwa na Ruto. Ruto, mimi nakuambia kama Nuru Madebo Kanga, Kakamega County, Matungu Constituency, mimi ni mwanaume kama wewe. Nataka nikukumbushe, uliambia Uhuru Muigai Kenyatta pale Gatundu asiue watoto wako, na wewe usiue watoto wa baba. Tutapambana na wewe, tutakanyagana.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, usiogope, usiogope.